ambaye ni mjumbe wa hapa, asante sana. Bandu Manyole Mwahora Brian. Menga Moni, umjumbe wa Mwera na umjumbe mrai. Akore kasi yebura. Kata mparlament mula utangulani anzibi yehobu yangu. Inzi khae kharebe khae kharamara yanzibi raho. Wangu nola na bora mangana kinyue. Pakoli na bora mangana kelwanda. Kate bidu banyasi ya mnole njira maseno. Wami nyana loma hukwari na mkoroba. Bado mbe budget. Alome nita kunjira ya maseno. Ea handa ila. Mwese support atilo kubati ila bura. Umwemedi akusivu wanga piki Swahili. Tuko na challenge ambao nataka wabunge na mimi mefraia. Pawaso umefanya kazi mzuri. Na Speaker of the National Assembly kwa kuleta wabunge wengi kabisa hapa. Hata karibu ukikuja unaweza chapa mswada na ipite sababu kora is there. Jambo la walimu ambao wako kwa ile shule inaitwa JSS. Na mimi naongea na wabunge na viongozi wenzangu. Lazima tuzachukua jukumu ya kusaidia junior second school. Junior second school haina walimu. Wale walimu walioko wengine wako kwa barabara wanakoma. Sawa sawa. Na pia hata wenye wako utapata ni wawili kwa kila darasa. Sasa saa hizi tunatengeneza bajeti. Pale bunge nataka tusaidiane. Ili hata kama ni kuvunja project moja, whether kama ni dam mahali, barabara mahali ama nini mahali, ili tuweze kupata pesa za kulipa walimu wa JSS. Ili watoto wetu ambao wako junior secondary wasiharibike. Kwa sababu nimejua hapa ni nyumbani, I'll support you to the end. Asante sana na Mungu ambariki. Natoa shilingi 1070. Asante sana kanisa yetu ya SK Bishop Asulutwa, viongozi wote wakiongozwa na speaker wetu wa bunge la kitaifa pamoja na wananchi wa hapa Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Nilikuwa nimekuja kwa sababu ya urafiki yangu na mjumbe yenu. Huyu mjumbe yenu ni rafiki yangu ya kutoka zamani. Tumeshirikiana kwa maneno mengi pamoja. Na nimefurahi kufika hapa kukutana na watu ya Rwanda, watu ya hapa ya Shandumba. Mimi niko na maneno kidogo sana. Nimeona Mboko Mlemba ametetea walimu. Watu wameongea wakatetea kila kitu. Mimi ningependa leo kutetea wananchi hawa wa kawaida. Mimi nataka hii pesa ambayo serikali inasanya kama ushuru. Nataka hiyo ushuru ambayo serikali inakusanya iongeze ile ushuru. Kama kuna mtu anavaa nguo ya zaidi ya 10,000, pia ushuru iongezeke hapo. Wale wasichana ambao wana mazoea kwenda kununua ile matako ile ya bandia ya kunona huku, pia hiyo matako bandia ushuru iongezeke. Wale wakienda kununua makucha ile mrefu ambao wanakuwa nayo wazee kwa migongo, ushuru iongezeke ndio serikali kuwa na pesa nyingi zaidi. Na baada ya hiyo serikali kusanya ile ushuru yote, nataka hii pesa ambayo tunapatia wazee wale wa miaka 60 kwenda mbele, ile ambayo inaitwa cash transfer program, mimi nataka hiyo pesa iongezwe ikuwe nyingi. Ndiyo ukipata mama ama mzee ambaye hajafika miaka 60, wengine ako miaka 50, ako miaka 55, kwa sababu ya uchumi mbaya anakaa kama ako 70, yeye pia yuko ile program ya kupata pesa ile asikana kwa pesa. Mimi ningetaka pia serikali iongeze ushuru ikuwe na pesa mingi zaidi. Na ikuwe na mpango ya kuwashughulikia wale wamama wajane ambao wazee wao wamekufa. Na wale wamama ambao wazee wamekufa, wakati serikali pia inaweka kwa mpango ya kuwapatia pesa, pia kuna wamama wengine mzee yako hajakufa
ako hai, alienda kufanya kazi Kisumu, akakwama huko, ameenda Nairobi, huwa haonekani nyumbani, huyo mama atambuliwa kama mjane, aingizwe kwa program ya serikali, akapewa pesa ya kusaidia. Mimi nataka kitu namna hiyo, sio? Na hii Kenya, kila mtu wako na kazi yake. Huyo bishop asulutwa huyu, kazi yake akifika mbinguni, Mungu atauliza yeye wakati ulikuwa duniani kama bishop, ni mabebo ngapi ambayo ulifukuza. Na bishop huyu, akikuja kwa kanisa ya waumini ambao wako na mapepo, haiwezi akaanza kulalamika, ati oo, unajua hii mapepo imekuwa nyingi, oo, sijui mapepo, sijui imetoka Kisumu. Kazi yake ni kutumia mbinu ambayo Mungu amemupatia, afukuza hiyo mapepo, iende, wale watu wakuwe wako sawa sawa. Siko na maana hiyo? Tuko sisi kama wajumbe ndio tuko na kazi ya kutengeneza sheria. Tumekuwa na rafiki yangu hapa anaitwa Masara, huyo mbunge wa Suna West. Huyo ni rafiki yangu, hata ule bibi ambaye yako naye, ule amesema kutoka Rabaholo, mimi ndio mwenye nimfanyia mpango. Alikuwa amekoma, nikamfanyia mpango kidogo, network yake ilikuwa iko chini, nikamfanyia mpango hapo, akaoa sahi yako na watoto 12. Sasa yeye wakati tuko tunajadili mambo muhimu ya kama hii mambo ya finance, yeye mjaruo na wabunge wa Jaruo wamekuwa na mazoea ya kucheka sisi ambao tunakaa bunge kuanzia asubuhi mpaka jioni tukiunda sheria. Hawa wanacheka sisi ati sisi Waluhya hatuko romantic, hatujui kuchunga mabibi zetu. Yeye wakati tunaongea mambo ya bajeti kwa bunge, ameenda Mombasa na bibi yake, ameenda Dubai na bibi yake, anarudi bajeti imepitishwa, anaanza kulia kwa matanga na kulia kanisani. Wananchi hawa hawakai kwa bunge. Sisi kama wabunge ndio tuko na jukumu ya kutengeneza hiyo sheria. So members of parliament, stop lamenting in funerals and in churches in the city, the National Assembly, to amend our laws. Jambo langu ya mwisho. Mimi nimesikia serikali ya Kenya sasa imeanza mpango ya kumalizana na hii pombe haramu, hii pombe ya busa, pombe ya changa na bangi, ati inahangaika kukamata hiyo watu wote kwenda kuwafunga. Mimi niko na uhusia kidogo na bishop wa Sulutwa, nataka wewe hii leo ukubali, usikatae. Mimi nataka naunga pia mkono kwamba bangi ipunguzwe, pombe hiyo haramu ipunguzwe. Na ningependelea hao wananchi ambao wanatumia pombe na changaa wakuwa wanashikwa siku ya Jumamosi na wasipelekwe kufungwa, wapelekewe kwa bishop wa Sulutwa awaangalie mkono, waache kunywa pombe na bangi. Kwa sababu unapata askari OCS amekamata vijana ati wamekunywa busa, amekamata ati wamekunywa bangi. Yeye mwenyewe amelala kwa baa, amekunywa taska na pilsner. Hiyo pia yote hiyo ni pombe. Kwa hiyo wale watu wakunywa changaa na busa Kenya hii, wote wasanywe, wakamatwe siku ya Jumamosi, na wakishikwa wasiende kufungwa, wapelekwe kwa bishop Sulutwa awaekelee mkono. Ndio hii tumebadilisha mfumo ya kusema. Sisi hatusemi ati tumesema wabunge wa mkoa wa Magharibi ati tumeungana tunatembelea pamoja. Sisi tumesema tunaunganisha watu wetu ndio 2027 ikifika na 2032 kura yetu tutapigia mgombea mmoja wa urais ndio apate kura hii yote ambayo tunatafuta hii. Na tusikuwe tunalia. Nimesikia wajumbe wengine wanalia, wanasema ati atakwani hii Kenya ni ya kabila moja, kwani hii Kenya ni ya kabila mbili, mbona rais anatoka tu kwa kabila hii, mwingine mwenye anakuja anatoka kwa ile kabila nyingine. Shida sio wale marais hapa, senator wani huko tu furiososi. Kama kuna senator Kenya hii hako na akili, huyu senator wenu huyu kwa tu furiososi. Huyu kwa tu furiososi alikuwa secretary general wa chama ya ANC, akakuwa hapo kidogo akapima hesabu. Wakati walikuwa wanaajiri wale wa nomination wale, akapiga hesabu, akanominate mother-in-law, akanominate bibi yake, na akanominate magirlfriend watatu. Mungu na senator ambaye hako na akili mingi zaidi, Mungu awabariki sana. Haya, speaker wetu Honorable Moses Wetangula, bishop wetu mpendwa, mama askofu, viongozi wote wa kanisa kwaya, na watu wa Isiandumba Mrembe,
Ebu salamia mimi kwa hewa. God is good. And all the time. Asante sana. Kwanza mimi seme, nimekuja hapa kwa ajili ya watu waine. Kwa kwanza, ni speaker wetu. Kwa heshima ya speaker, mimi kama senator, ninakukaribisha kwa kaunti hii. Ujisikie huko nyumbani. Na watu wa Bunyore, wale ambao mjui, huyu speaker ameoa dada, ameoa aunti yangu. Senje, ukiwa kwangu pale msenjeri, ukitoka kwa boma yangu, nyuma yake ya boma, hapo ndio speaker ametoa mke na bishop. Bishop ni rafiki yangu, wakati alinialika nikasema mimi kama mwangilikana lazima nitakuja. Bishop, thank you for inviting me. Mtu ya tatu ni mjumbe wenyu, rafiki yangu Pawaso. Pawaso, tunafanya na yeye kazi kwa karibu kabisa. Thank you for inviting me. Mtu ya nne ni watu wa hii eneo ambao tuko hapa Mwibona, Esia Ndumba. Hawa watu ni watu wangu. Wanaspika hawa watu, wakati wa kura iliyopita, walinipatia kura 100%. Hii polling station ilipata 100%. Kwa hivyo nikiwa hapa, mimi najisikia niko sawa. Sasa, leo ni siku ya kuchanga pesa ya kanisa. Rafiki yangu Didimas amekuja, mmesikia vile ameongea. Lakini huyu Didimas umejua tulikuwa na yeye bunge wakati ule mwingine. Na alikuwa amekonda sana. Sasa hivi ameanza kunona. Na nikamwambia amekonda sana kwa sababu akiongea mbaya juu ya baba anazidi kukonda. Lakini sasa hivi vile aliwacha kuongea mbaya kwa baba, ameanza kunona. Situmwambie. Aendelee kunona, si ndio? Asante sana. Jambo lingine, wabunge nimesikia mkiongea, na mimi naunga mkono. Mheshimiwa Waluke, thank you for what you are doing. Huyu Waluke ni mtu ambaye alifungwa na pesa mingi sana Kenya. Wanataka sijui karibu bilioni moja. Lakini kwa sababu ya Mungu, mambo yake inaenda ikiwa sawa. Waluke, nabii, mheshimiwa, rafiki yetu hapa, na wengine, mumefanya kazi sawa. Hii kazi mnafanya iko sawa. Na bwana speaker, thank you for moving around. Tembea kwa makanisa vile unafanya hivi. Tembea kwa matanga, saidia miradi. Hivyo ndio wananchi watakuheshimu. Unajua Wamalu wa kijana aliheshimika kwa Waluya sana, na aliweka Waluya pamoja. Kwa sababu Wamalu alikuwa anatembea kila mahali, hata hapa Luanda alikuwa anakuja. Muko na matanga anakuja. Muko na harambee anakuja. Muko na nini anakuja. Speaker, you are not just sitting in Nairobi. Wewe umetembea kila mahali. Na wengine pia wafanye hivyo. Wanatembea umuumu, si atuangojee 2027 wakuja kusema mimi kingpin. Kingpin, you must work hard for it. And that is what the speaker is doing. So mimi on that one, I support you on that. Na tutasonga mbele. Leo, kwa sababu siku sio yangu, mimi sitaenda kwa mambo mengi. Wabunge hapa, nataka tu kuwahimiza vitu mbili. Ya kwanza, sisi hapa sehemu hii, wakati nilikuwa na campaign, mliniambia senator ukienda senate tusaidie mambo ya Maseno. Na mimi nimeenda kule tukishirikiana na mheshimiwa Moses Kajwang, tumepitisha sheria ambayo inaitwa county boundaries bill ya kuangalia mipaka. Kwa sababu ndio tusuluhishe mambo ya Maseno, lazima sheria ikue. Na sasa hiyo sheria
imeenda kule National Assembly. Mimi ningependa kuwaomba wabunge ambao mko hapa, ile zawadi kubwa mtawachia hao wanyore ni kusaidia kupitisha hiyo sheria ambayo iko mbele yenu. Kwa sababu mheshimiwa speaker alikuwa senator, yeye anajua senate ile ingine na ile ingine ilijaribu mara tatu. Hiyo sheria inaenda kule National Assembly, muda inakwisha, hiyo sheria inapotea. Sasa mimi nawaomba kwa niaba ya wananchi, ile zawadi ambayo mtatuachia ni kupitisha hiyo sheria, ndio tukue na mikakati ambayo itasaidia sisi kushughulisha mambo ya mipaka kwa amani. Jambo la pili, pesa kuja kwa makaunti. Mimi nimesikia watu wakiongea hapa, lakini pia wabunge na waomba kwamba serikali inataka 391 billion ikuje kwa makaunti. Sisi kama maseneta tumekataa, tumesema tunataka 415 billion ikuje kwa makaunti, ndio sasa tuweze kutekeleza ile miradi ambayo serikali imeleta. Kwa mfano hii mradi ya hapa Industrial Park, Moses Kuri alivungua, imesimama kwa sababu hakuna pesa. Sasa makaunti zimeambiwa Industrial Park wajenge 250 million. Wameambiwa pesa ya madaktari CBA watoe. Wameambiwa pesa ya CHP watoe. Wameambiwa ile ushuru ya housing watoe. Ile ushuru ya pay as you earn utoe. Hiyo yote ni gharama ya shilingi bilioni 34. Sasa msipoongeza hiyo pesa vile Senate inataka, kaunti zetu zitaumia. Kwa hivyo wabunge, najua hiyo sheria.